Challenges zenye ziko za payment tumekubali, we are going to prioritize. Wale wamemaliza kazi walipwe. Lakini pia mimi nimewapatia changamoto. Workmanship, kazi mzuri na kumaliza kwa wakati ufaao, mimi kama mbunge will not compromise. Tumeelewana. Wakipewa kazi wafanye kazi mzuri. Waache mwanafunzi afurahi, mwalimu afurahi, mzazi afurahi. Ndio itakuwa furaha yangu kama mbunge. A deliberate effort, commitment kwamba nataka nikuze ile wanabiashara upcoming wale vijana. Na niliweza kuomba ofisi inayohusika na procurement wa prioritize wa mama na vijana ambao wamekuwa neglected katika hiyo sheria. I mean kat... Sasa it's a challenge, ni changamoto kwa serikali. We want an audit. The government to do an audit. Hata hapa kwetu Bumula tunataka audit ya hizo dormitories zetu. Tuone zina zinaafikia ile standard zimewekwa ama hapana. Tumekubali kufanya kazi pamoja kama contractors na amekubali kuinua wanakandarasi wa Bumula na wanakandarasi wote ambao atapata kazi Bumula. Hizo bending bills ametuashua ya kwamba before twende kura ya 2027 atakuwa at least amekilia up those pending bills.